Kenyans, we are slowly losing our culture. Pole pole, na itapotea. Mm-hmm. Awe ni kuulize, tangulini, upati mmeru ana fume. Mmeru. Unangangana ti. Oh, isisikia kibreathe hivo siku hizi. Kita, Alafu, waluya. Ati ya mkuli mabawa ya kuku siku hizi. You are throwing away feathers for career. Hmm? Waluya. You are slowly losing our culture. Hmm. Jamaa wa Costa, kuna bidi, unapata Musa, Juma. Bidi. Aje. Aje. Alafu, wakikuyu wako na haga siku hizi. What is that? What is that? Hmm? What is that? Na wakale wanaongea English siku. Tuangalie maneno. By the way, tuangalie maneno.